Nikasikia Mungu akiniambia, sasa umemaliza kuhubiri, ita wanaume wale wote wamefanya dhambi na wanaume wenzao. Mimi mwenyewe kama pastor nikaibadilisha. Nikasema kama wewe ni mwanaume iko hapa na umewahi kufanya dhambi na mwanaume mwingine, kesi iko ndani yako kubwa, kesi yako ni ya Sodom na Gomora. Washirika wakitoka ubaki. Nikajua nitabaki na wanaume wawili watatu. Niliona hakuna mwanaume anatoka kwa kanisa. Nikaona watu wa mama wameenda, kila mtu ameenda, nimebaki na wanaume 38. Nikawaita hapa mbele. Nikaenda moja kwa moja, ni waigwa ni ati ya dauga. Todeshirege manyitile ni spiritual dream. Mundo akaje rono ni etago jatha ni mundu usio. Wathukire. Kadiki kwalia muno hau. Todo wadada nao nimeritwo handu hangi no meke mitwiriku. Neriku ingira kanitha no guthuke thuka kanitha. To kanitha to receive everything. Nilienda kanisa moja hapa Kenya. Nikaa kama pale nimekalishwa pale na Pastor Ben. Nilikaa pale. Yule msichana anatuibisha hapa, alikuwa anatuibisha nyimbo nzuri. Anatuibisha nyimbo ya kufanya exercise. Tunafanya exercise. Tuna bow to God. Alituonyesha vile tutafanya. Vile aliendelea kufanya nikasikia nimemshukia. Paka nikasema haya. Nimekuja kanisa ya wenyewe kushukia msichana yule. Anaongoza praise and worship. Lakini nikasikia ile shuki niko naye ni baya sana. Wakati nilito kuhubiri nikahubiri. Lakini nikiombea watu nikamuita nikamwambia kuja hapa. Mimi nilipoingia hapa nikakuona nilikushukia sana. Unisamehe, sikujui na sijui kwa nini nilikushukia. Akaniambia, ninajua kwa nini unanishukia. Kimuulia ndeke. Akaniambia, mimi ni wale wanawanga wanawake wenzao. Na nimekuja kwa hii kanisa kulikuruti wa dada. Na sasa police team yote tumebakisha tu wawili. Nyawera na mwingine. Hawa wengine wote tumeshamalizana nao kwangu. Na sasa ni hawa nimebakisha. Wamekataa kukataa. Lakini nitawagusha tu. Nikamuuliza pastor wenu anajua. Akaniambia pastor ashughuliki na mambo kama hayo. Ila makile gide place timu nayo hana yogo. Mimi nimeristuka. Sasa nikashindwa tutaomba maombi gani? Na kasichana kanapendwa na watu, unaona kanaenda kwa mama wanakahaka. Wanawashiwa hiyo harufu. Karwa mutumio leo gya kona ali muthakataki. Muthuri waku niona kwa uyu uthakarite ginya kahutia ukamenya shaitani ile. Ya aruga. Ingira kuri uyu. Tarwa muda dole we hakuna we ale behave atia. Ale behave atia. Wako no onagi katwa roguo ni we. Iyo igina ni gani? Mumeshoka ama nimalize yote? Ewa gere, irauga kana aishi. Na hane tukene tuwe for my thieves. Nani tuwa tigire? Ni tuwa tigire? Na dakeo na Pastor Benny ya rugamia aishi ya fugu na kumi.